Mnasema Diamond na Alikiba wana bifu. Hivi mmeshawahi kufuatilia kwa ukaribu bifu la Rayvanny na maex zake? Kwa sababu haupiti wimbo hajawananga. Sikiliza. Hii ni andazi. Eti na andazi. Nachagua andazi. Eti na bia. Nachagua bia. Hii ni upo single. Wameandaeni bando. Fungeni mitambo. Na maiksi mkae kando. Mungu amenipa pambo. Akaja kwenye huu wimbo. Mtoto wa watu ametoa wimbo wake kwa ajili ya mipango ya huu mwaka. Msikilize Rayvanny. Mwaka wa machozi kwa exaloni saliti. Siku ya harusi yangu msimpe hata juisi anikome. Kila anapopata fursa ya kuingiza voko, kuna ex ya tanangwa. Hii ni sisi. Ra, kulewa mbele ya maexi zako. Ra, kulewa mbele ya maexi zako. Yeah. Na inaonekana mara nyingi yeye ndio huwa anaanza kuwatafuta maexi zake. Ili mradi tu kuwachokoza. Hii ni kijuso. Bebe baby! Uzuri sometimes huwa anakutana na ma-ex vicha. Usinipande kichwani, namba yangu ifute. Ndo vitu anapenda. Nishafuta namba zako, mkachoma picha zako. Siku jali ulivulia. Tuje kwenye I miss you. Tuje kwenye ex-boyfriend. Njoo kwenye kiuno. Baby, kiufupi, ukiwa ex wa Rayvanny, nafasi ya kupumzika hautoipata. Ni eka eka. Kwa sababu Faima mwenyewe pamoja na kwamba ni mzazi mwenzi, alipewa hii hapa. Faima wa nini? We don't talk talk. Sitaki shobo nisha blok blok. Alafu kuna hili jiwe alilitupa gizani. Bado hatujui ni la Paula, ni la Faima au ni la nani. Hilo hapo. Uchawi upo jamani, uchawi upo. Hivi ilikuwaje nikanasa kwa kile kituko. Pezi lilikuwa na gundu lenye misuko suko. Kwanza ananuka shombo mwana izaya kwende huko. Na Rayvanny haishi kuwananga maeksi wake tu. Anadili hadi na maeksi wa mpenzi wake. Hii hapa namba 1. Mwambie umepona. Alokutesa moyo kusumbua. Maumivu yamekwenda. Na hayuko peke yake. Ana wasanii wenzie kama wawili watatu hivi. Nao wanapenda sana kuimba maeksi. Kaka, hivi mlipatwa na nini huko kwa maeksi zenu? Tulipigwa na kitu kizito. Kitu kizito. Okay. Sasa kwa mfano wewe, kwenye mahusiano yako yaliyopita, umeshateseka mara ngapi? Kanitesa Suze, kanitesa Monica, kanitesa Shubele, kanitesa Winde. Ah, kweli umeachika mara nyingi. Sawa nimeachika, ila naburudika. Unaburudika kwa kuwananga kwenye nyimbo zako? Anyway, ndo uniqueness. Jamani, kwa mahitaji ya maneno ya kunanga na vijembe kwa ex wako, sikiliza nyimbo za Rayvanny. Utanishukuru bado. Vipi kaka? Ukikosa heshima ujue na kuzingua. Basi. Jamani. Hataki vijembe vyake vitumike bila kibali. Oh shit. What you doing, man? Call me murderer.